Ajumzai. Ah, wame. Eh, baba. Habari yako? Ah, mzuri sana baba. Kujikunywa tu. Wame kwa na Josk? Si Josk. Ha? Si Josk. Ni unataka hapa bwana? Hapo kwanza. Ya igirinyo kwa kwamba kwa mwura mpogele za hiyo ndetere. Mzai ni mekuja kuongeleshea. Ha? Mekuja kuongeleshea. Kuniongeleza ama kuniona? Kuja kuona. Aewa, kuniona sina sinda na zuta niona. Kaa hapa unione siku yote. Si hivyo baba. Uneza hata endea stu kaa hapo, unione. Hmm? Na uzinite muzae, mimi zi muzae. Nikona new catch. Iyo ni nini? New catch. Ay, kome bwana. Come on. Do you understand I'm your father? Sasa ukiniongelezea lugha yenu ya wasanii mimi nitaona bwana. Niko na kari yetu. Oh, uko na mimi naitanga mundenge. Eh. Sasa baba. Na una kwanga na miaka ngapi? Kwa 16. Papa. Na unatafuta wasanii uko na miaka 16? Najua papa sita. Sini njuzi tu nimekununulia nduthi hapa. Sasa nikusaidie anje kwa hiyo story yako nyinyi vijana wasibuzi sitawezana nyinyi. Ninataka 3 G's. Ati nini? 3 G's. Amo. Hizo ni nini? Nataka 3K. Oh, 3000. Ndio unataka? Eh, 3000. Ya kufanya nini? Nataka kwenda date. Si hadi wewe na mami najua, najua. Mambo ya mama angu, mama yako na mimi usiingilie, sawa? Sawa. Oh, kwa hivyo umekuja hapa unataka pesa. Mm. Sa kupeleka msichana wako out. Eh, mimi naingilia wapi? Unywe coffee. Coffee. Coffee ni nini? Coffee kahawa. Kahawa. Oh, ah, mundenge ametoka kahawa? Kahawa West ama wendani ama sukari? Si, yo kahawa baba. Eh. Ni 20 date coffee. Ule hivyo. Jiji. Oh, unataka kumpeleka kahawa mkunywa ile kahawa ya Java, ya Java? Eh, ile ya Java. Mm. Upe baba unaelewa hii maneno. You're very excited bwana, and it's not none of my business. Baba. Yeah. Sasa, huyo msichana anaitwa nani? Tonana. Ati anaitwa Nana? Yeah. Nana nani? None of your business. Jesus is love. Umo kona juice ke? Ana. Anaitwa nani? Anaitwa Kanana. Oh, Kanana. No, mimi naona uko na juice hapa sana. Kanana si jina mbaya. Actually huwa atakuwa na kunanura. Yeah, sasa. Nikuulize swali moja. Mimi kama baba yako unakunja kuniomba pesa ya kupeleka msichana wako out. Mimi unajua mama yako nilimpata kwa shamba akilima viazi. Najua hizo ni. Nikamstua, "Wa, akasema, "Hi?" Akanitupia viazi moja hivi kagonga viazi yangu. Hizo ni enzi zenyu. Hata kama nyinyi mnaenda kunywa kahawa njaba. Sisi nilimuingiza kwa kahawa kutolewa kahawa alikuwa anafanya hivi nyasi zinaanguka, kahawa zinaanguka. Baba hizo ni enzi zenyu. Tuko yoni si ni vijana. Watoto wa siku hizi. Ati unataka pesa? Nataka pesa. Mimi mwanzo nikuambie. Si nilikununulia nduthi. Kwani nduthi ile ati pesa? Kuna shilingi hata moja mimi nipatia. Ninjuzi umemaliza form 4 nikakupatia nduthi. Umenipatia kama pesa? Gurudumu. Basi. Wame unakuanga na Joski sana wewe. Hmm? Ti mnataka 3000 ya kupeleka. Mimi wacha nikuambie. Mama yako, nilimusimamishia muti hivi. Akapanda. Tulipanda kwa muti ya muembe. Juu. Tukaangalia kijiji yote hivi. Nikamuambia, if you bow down to me right now, I'll give you this whole village. Njua alisema nini? Hmm. Yes, Zandi. Babu ulikuwa na mistari. You're very excited in front of me, by the way. Tukaangalia kijiji. Nye mkikunywa kahawa sisi ni miwa. Na maembe. Na mwambia nitakunjengea pale. Watoto wetu wataenda shule pale. Chifu wetu watakuwa pale. You are very weak. This is a very weak generation, bwana. Hmm? Sasa, 3000 ni ya nini? 22 rivers. Nimpeleke kwa ile firewall enye nazungukanga hivi. Alafu ingie pale kwa jail. Firewall ni nini? Firewall ni ile stuff inazungukanga hivi. Si unaitambua ile?
Kome mimi. Sina yonanga kwa TV. Kome nilipeleka mama yako. Ndufu mupara ro. Tukapiga suruba. Kome tuwa ya kuhula suruba. Nture ne unawe atuwa ya honwa. Wasa nikuambie. You don't need money to entertain a woman. Babona no, njenga amu njengi. Na I'm giving you pieces of advice bwana. Baba unanizungusha hivi unaniambia mlienda kwa kahawa mlienda kwa sijui ni wapi. Mamako hebu muulize sasa hii. Mimi hata by the way sina pesa ni kama hata mamako anataka kuniacha. Hii maisha ni ngumu. Si ulipeleka miraa juzi. Ai nyawele kwa sababu tena pesa. Utikumira kimaina kiosu avio kona wetoke ndio wana pesa sasa weekend day mwa kwa uti. Kome ingilia kwa kila hapa utafute pesa uende upeleke demu yako uti bwana. Maisha sasa ni ngumu sana. Sababu ni je. Unaniambia na njikunywa hapa. Ini baba. Basi. Umerundia bangi tena kome? Ni mimi unaguza hapa ukiniambia baba. Wewe wacha sasa tufanye hivi. So 1000 umesema moja ati ni ya Uber. Moja ni ya Uber. Moja ya Java na firewall na hii nyingine pia yangu na jail si wawili. Sumu peleka na nduthi? Nduthi ili bust. Hai kome, hai kamo. Yani ya di, unalipa Uber 1000. Ndi upeleka demu yako out. Hai kona wazimu. Mimi tulikanyanga punda na mamako, zile za kusota manji. Kuhu niambia, songa. Asisukuhisi Uber. Wewe ni pesa zangu nataka kutumia vibaya bwana. Baba unajua hizo nyenzi zenyu za zamani. Si siku hizi tuna ride zile horses. Eh? Una ride ama ati mna? Si ride horses siku hizi baba. Una ride? Eh, tuna ride zile horses. Si unazijua? Anakalia hapo ana ride pia mimi niko hapo hivyo. Amo. Hizi ni hii ni .com baba. Ome I thought wewe ni kinjana mazua, kinjana mazua. Lakini naona wewe sasa ni time yangu na waste hapa. Mimi hata sina pesa bwana. Siwezi kupatia 1000 yangu 3. Kwa sababu wewe 1000 yangu 3 ni kumaanisha unaenda kuonyesha msichana venye unampenda. Baba umenipea history alafu kwa sekunijenga. Mimi pesa niko nayo ni 1000. Itakutosha? Ongezea 2000. Unajua nakuzaidia juu sasa unjai niomba pesa hiyo sekta tena. Naona nikuzaidia na 1000 niko nayo unataka? Unajua wewe msichana. Unataka ama utaki? Huyo msichana akikuja ni kama wako. Atakuwa in law. Wewe utakuwa baba. Eh, si wewe ulete ni muone. Wewe unataka kumjua baba. Eh? Na wacha kuniita mzae bwana. Mimi niko na 1000, unataka? Sawa basi. Oh, sawa. Uko na change 1000? Eh, niko nayo. Si wewe utumie hiyo. Hai baba. Toka hapa umewebe la kama wewe. Sawa basi. Sawa. Yaani uko na pesa kuniliko na unakuja kuniomba 3000 hapa? Sawa. Na usijaribu unitupie mikono mimi. Pole baba. Ndio ufanye kazi kama vijana wengine bwana. Bwana bwana tuko hito la dogere mani. Ha? Tuwa tuwa squeezy. Kana niambia na njikunywa. Kana maanisha nini na njikunywa? Sasa niende. Ogawa lo andi ambalizi yako.